Yes guys, your chief chef is back here after very busy day. Mimi ndio huyo nikachoka sana nikaamua tu leo. Mimi ile sina nguvu hata kidogo. Nimeosha maguo, nimefanya nini, nimekuwa kazi then ndio huyo. Nikaamua hakuna kitu na katakata kitunguu naiweka ikiwa furfuru, nyanya naiweka ikiwa furfuru. Nazo ndio hizo nikaanza kuzisugua sugua, nikazisugua sugua. Kunaitwa kusugua ama kufieka fieka, kusugua suguliwa kama venye vitu zinasuguliwa huku nje. Ndio huyo, after that nikaamua tu niendelee na hii shughuli. Unaona venye tu nyanya zangu ziko hapo, na nikasema nani alisema atikiwa kuke kuwa na kisu, nani alisema tukate katage. Karoti nikaziweka hapo zikiwa full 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 full. Ah, hata ndivyo vizuri, ndivyo nikule vitu kubwa kubwa nione kama zitanizuia kuoja zote. Then ndio huyo nikafanya hiyo shughuli, nikachukua hizo madharu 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 ndizo hizo nikaziweka huko ndani. Madharu ndio hiyo nikazungusha nikazungusha, ikabadilika rangi, nikaona ama nioje, nikaona hapana, wacha nikuwe na uvumilivu leo. Kadri na shughuli yangu mpwito mpwito, shughuli shugu shugu, then nikaongeza viazi ikiwa mzima mzima. Eh, ndio hiyo shughuli ikakuwa tamu, zikaanza kuchemuka hapo kidogo kidogo. Then nikaona identity ni kuoja nisikie how is the going. Nikaoja ya kwanza, na wacha nikuambie hiyo kitu si ni tamu, sitawahi katakata spinach tena, hata ugali nitakuwa nafika na full full. Kamua nitoe karoti moja hapo nisikie venye inaendelea. Nayo karoti ikanikara karo kwa sababu ni very smart. Kuambia ukitaka kutufuata kibia pale YouTube, usubscribe na watch video zetu hapo, na tutashukuru sana. Then ndio huyo, after kuoja hiyo karoti nikaamua tu tena nichukue hizo maboga ma spinach ma zinaitwa madharu nizikoje oje. Ah, zilikuwa tamu. Watu wanauliza kwani sichomekagi, na mwambia it is adaptation to the nature, I have adapted to this. Mimi naweza kunywa chai moto kutoka kwa sufuria. Ndio huyo mimi. Na nilikwambia ukitaka kununua gari, ukutake mtu pahali utanunua gari in a very affordable fees. Pahali utanunua gari classic, gari smart, gari clean. Ha, kibia pale 10 cars. 10 cars wako pale Limuru Road. Ukifika karibu na 4-way junction kama unaenda to Livermore wako hapo. Namba yao iko hapo, wapigie uwapie gari ile unataka, wakuambie prices. Then ndio huyo, after kuangalia kuojaoja sufuria ikaisha. He he he. Kai ilikuwa video kama so. Wa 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 wa. Ndio hiyo viazi za mwisho. Nakwambia ni moto. Wewe hii ukiweka kwa mdomo yako unaguka wewe. Unaisha. Ndio hiyo mimi nikaoja iliyobakia hapo. Na hiyo shughuli ikakuwa ni karash. Nimezimaliza. Kibia pale YouTube tafadhali unifollow, unisubscribe, na mimi nitashukuru. Angalia hiyo pale.